Elimu Ezekiel Machogu kutoka afisini kwa kile anachodai ni kucheleweshwa kwa mgao wa fedha za shule. Katika lugha ya Kiingereza wanasema capitation. Mbunge huyu anasema kuwa kuchelewa kwa fedha hizo kumesababisha kudorora kwa elimu katika eneo bunge lake na nchini kwa ujumla. Hii ikizingatiwa kwamba wazazi wengi wasio na uwezo wa kulipa karo usaidia pakubwa katika mgao huu. Lakini pesa za capitation hazifiki kwa mashule. Mwaka jana shule hazikupata 100% capitation. Haikufika hata 60%. Mwaka huu tunaona the same trend is taking place. Walimu hawapewi pesa, principals wanahangaika, head teachers wanahangaika sababu hakuna pesa ambayo inatoka kwa serikali inaenda kwa shule ambayo ni haki ya watoto. Tunaona tuna pesa ya kufanya mambo mengine yote, lakini ikifika wakati wa pesa ya capitation mnaanza kutupatia story. Sisi tunakuonya Machogu na timu yako kwamba prioritize pesa ya capitation sababu hii ndio pesa ya kusaidia mtoto wa maskini. Tafadhali tunakuomba, na usipofanya hivi tutakuita kule bungeni. Ile ya Linturi ilikuwa kionjo. Hii unacheza na mtoto wa maskini, tutashikana. Na wewe Machogu, pesa ya capitation isipoenda kwa shule, we will also impeach you. And I know this will get full support ya mwananchi. Sababu tunapigania haki ya watoto wa maskini na tunapigania the future of this country. Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba licha ya kaunti zingine za Pwani kupiga marufuku biashara ya muguka, serikali ya kaunti